السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mada yetu leo katika Gerezani Group TV tutazungumzia kuhusu rafiki mwema. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, binadamu hawezi kuishi peke yake. Si tabia ya mwanadamu kuwa ataishi peke yake. Lazima atatangamana na watu mbalimbali. Uislamu ukatilia umuhimu kwamba ikiwa hilo halina budi, kwa kila mwanadamu lazima awe na rafiki. Basi tuangalie ni nani wa kumfanya rafiki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake mashuhuri inayojulikaniwa asema, hakuna mtu ila awa ana rafiki yake. Yani almar'u ala dini khalilihi. Mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Yani mtu atakuwa dini yake ni ile dini alionaye rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Mmoja wenu basi natazame vizuri kabisa ni nani wa kumfanya rafiki. Na Warabu wanamsema, wanasema, kulli man tuashir akul laka man anta. Niambie wewe rafiki yako ni nani, basi mimi nitakuambia wewe ni nani. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mtu anaathirika na yule aliye karibu naye. Ikiwa aliye karibu na wewe ni mtu muovu, utaathirika na uovu wake. Ikiwa aliye karibu na wewe ni mtu mwema, utaathirika na wema wake. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatupigia na mfano katika hadithi nyingine ile mashuhuri vile vile akisema, mathalul jalisi salih wal jalisi su kamithil ba'i'ul miski wa nafikhul kir. Mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni sawa na muuzaji mafuta mazuri na mwenye kufyua vyuma. Kivipi? Anasema mwenye kusuhubiana na muuzaji mafuta mazuri, usiponunua kwake mafuta mazuri, basi atakupa bure ama atakupaka. Na ikiwa hutochukua, lakini mkiachana naye kule kuwa ulikuwa naye karibu, hata wewe utanukia harufu nzuri. Na ukikaa na yule haddad mfuaji vyuma, nafikhul kira, anayevivia moto ule kwa ajili ya kutengeneza chuma, ukikaa karibu na yule atakuchoma na ule moto wake, ama atachoma nguo zako. Au hata usipopatwa na hayo, ukiondoka pale kwake utatoa harufu wa kunuka moshi au kunuka ile harufu inayotokea pale. Huu ni mfano mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia. Kama unataka duniani uishi vizuri, suhubiana na rafiki mwema ambaye atakuongoza unapopotea na atakukumbusha unaposahau na atakufundisha usilolijua pia vile vile. Na hata asipokufanyia yote hayo, inatosha watu kukuona wewe ni mtu mzuri kwa sababu rafiki yako ni mtu mwema. Na ukikaa na rafiki muovu, atakufundisha tabia zake, atakuambia maneno ya kukuudhi, na usipochukua zile tabia zake, lakini inatosha watu kukupa sifa mbaya kwa kuwa wafuatana na mtu aliyekuwa ni mbaya. Wanasema Waswahili, ukifuatana na mvuta bangi na wewe utaambiwa wavuta bangi, hata kama wewe huvuti bangi. Inatosha rafiki kukueleza wewe ni mtu aina gani. Angalieni umuhimu wa kusuhubiana na mtu mzuri. Leo tunajua kuwa mbwa ni mnyama ambaye hana sharafu, lakini Mwenyezi Mungu alimtaja kwenye Qur'ani kwa sababu alisuhubiana na Ashabul Kahf. Mbwa yule akatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahf. Ndugu zangu wapendwa, tumeona katika maisha jambo kubwa linaloathiri na kumtoa mtu katika msimamo wa sawa na wa haki ni marafiki wazuri. Ni wangapi tunaowajua waliozaliwa katika familia zilizokuwa bora kabisa, familia zinazojulikaniwa kwa tabia zilizokuwa njema, familia zinazofahamika kwa heshima na adabu katika jamii, lakini ukija ukiangalia watoto wao wamepotea njia. Sababu walipata marafiki waovu, aidha kwenye maskani au kwenye viwanja vya mpira au labda kwenye keram au kokote kwingine. Vijana wale wakawaathiri na kuwatoa katika njia kiasi cha kwamba
ni aibu kwa familia zile kubwa kushiriwa kwamba huyu ni mtoto wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu alilelewa vizuri, lakini kumbe marafiki wabaya walimtoa katika njia. Mwenyezi Mungu haya ametueleza kwenye Qur'ani akisema, yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, kumbukeni siku yule dhalim atakapouma mikono yake akisema, laiti ningemfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo kwangu au ndio njia yangu, laiti nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki, hakika amenipoteza na amenitoa katika njia. Hata yule mtu muovu siku ya kiyama atakwenda kuuma mikono kwa majuto kwamba, ya laiti mimi ningemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale anaotufundisha, yale yaliokuwa mazuri, na laiti nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki. Kumbe Mwenyezi Mungu ashatueleza kwenye Qur'ani, kuna watu siku ya kiyama watajuta sababu ya kwamba waliwafanya watu fulani marafiki katika hii dunia. Watasema, laiti kama nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu kwa sababu amenitoa katika njia iliyokuwa ya sawa. Na hii ndio desturi, siku zote yule muovu ni mwepesi kumvuta yule aliyekuwa mzuri kuliko yule mtu mzuri kumvuta yule aliyekuwa muovu. Ukijiona wewe ni dhaifu, huna ilmu ya kutosha, huna nguvu ya kutosha, huna imani ya kutosha, usisuhubiane na watu waliokuwa waovu. Ila ukikaa nao ni wewe una nguvu, unawafanyia wao da'wa. Kumbuka haya maneno ya Waarabu, wanasema tabu aljalidi ila albalidi sari'atun kajamra tudau ala ramadi fatakhmudu. Wanasema yule mtu mwema kuvutiwa au kufuata yule muovu ni haraka sana kama vile kala moto linavyokuwa jivu. Yani ukileka kaa kwenye jivu, ni ujiulize tu maswali, jivu litakuwa moto au moto au kala moto litakuwa jivu? Bila shaka hakuna hata siku moja jivu litageuka kuwa kala moto, lakini kala moto litakuwa jivu. Hivi ndivyo mtu muovu anavyomwathiri yule mtu mwema. Kwa hiyo chunga sana katika kuishi kwako duniani na kwenye kuchagua rafiki. Tafuta mtu ambaye ukisuhubiana na yeye, usipopata mazuri yote, utapata sifa njema ya kwamba umesuhubiana na watu waliokuwa ni wazuri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.